Jam kama bigi gi. Jam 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 kama bigi gi. Wee. Jam bigi. Jam jam. Bwege. Wona mkumbatiaje dada yako? Unajua kama mimi shemeji yako? Tena analizika kabisa umeridha ti. Ningekupiga kijiti mchomeko mbele ya dada yako wewe. Chaji sawa, kumbe uongei. Ngoja nikutibu basi. Ah, mganga vipi? Mimi natembeaje na release dada yangu? Ah, dada yako vipi bwana? Nyewe pemba mimi nawajua. Nyewe mnaona nyewe kwa wenyewe. Na nikijua kama natembea naye, nitakulamba kwapa. Unjue mimi nilikuwa nakuheshimu. Baada ya kunitoa kule kwenye gereza. Sasa naona kama umenitoa kwenye gereza la kwanza umeleta kwenye gereza la pili. Mimi natembeaje na dadangu? Eh? Sasa sikia, mimi ni dada yangu, ni damu yangu. Siwezi kutembea naye. Kuwa na heshima na hilo. Kwanza nipishe nipite. Usimeshamaliza dada yako. Uende wapi wewe? Eh? Nitakupiga kipara mtelezo. Kama jela sasa mimi ndo nyapara kuu. Uya mganga, hizo unazoleta wewe sasa zalao hizo. Na mashuka yako hayo mekundu sijui meupe nini. Nitakupiga funikafunua, umesikia? Usinitumbulie macho, usinichukulie poa. Sasa hivi naweza nikabadilisha hali ya hewa hapa au unanichukuliaje? Kino wana man, kino wana man. Hai! Kama tifa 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 dangote. Tumbo, tumbo. Hiyo ndo adhabu yako. Mimi sipendagi dharau katika maisha yangu. Na ukitaka upone, lazima unisikilize kile ninachokihitaji. Sasa tungeongea tu haya mambo ya kifamilia, mambo ya kindugu. Mimi na wewe ndugu, tunamaliza tu. Na hapo bado. Sifanyie hivyo, dada si nimeshakupa mganga. Yule dada yangu yule ni wako wako. Tumiza kindembe kwanza hapa chini. Piga piga kelele umesimama wewe unaonekana wewe ni mkubwa. Hiyo ndio dawa vishukwa mbi kama nyinyi. Yaani kutoka kwenye undondocha afu bado unaleteza lao. Aha, ngoja sasa nikuonyeshe. Unastuka nini? Unastuka kama mpokota na kaskasi. Umeona ile embe? Inabidi unilishe. Na usiponilisha, hautopona milele. Sasa bonyetu, mimi nakulishaje embe? Kwani mimi mkeo? Ah. Mtu mwingine bwana unasamee tu. Mimi niliteleza, sikupanga kuongea hivyo. Kuona nilisha au nilishi? Limeisha hilo udugu wangu, lakini nifanyie hivyo basi. Ili jambo dogo tu. Fanya kazi yako. Ah, shem kama shem. Ni shem belo shem. Ah, shemela. Chuchu. Wao pote na dada yako yani. Cheki mlifafanana kwanza. Chuchu. Ah. Shemela we. Shem kama shem. Yani hapo kidevuni tu tunashindwa kukugusa maana inabidi uzinyoe. Nilishe vizuri wanalishaje unaangalia pembeni. Mimi naangalia macho kama dada yako ulivyo. Ah, nilishe basi. Mapenzi haya. Ana pokula embe kama namla dada yako au nakukula wewe yani. Wapo nyetu wewe. Tulia wewe, eh? Mambo ya kuoa nikioa kwenu kama nimeokuwa wewe na dada yako vile. Na unapojua kulisha mtoto, yani hizi ndevu tu za kunyoa. Sana mimi bwana. Sasa hivi nataka ukinilisha. Wewe unaniimbia. Sangu je nikalie kijiti mchomeko maana niko nakula hivi na unasikia la. Niwe napata na mausingizi kabisa mabuludani. Haya twende. Twende baba huko unaniimbia unanilisha shemeji. Wende bwana nipe laza mimi eh. Chu chu chu. Kifua kizuri kaacha dada yako. Tulia sasa nikuimbie. Ah. Ah, twende. Nivute feeling. Kula kula. Acha. Kula mtoto kula. Acha wewe. Kula kula. Hai. Kula mbakishie dada. Haya. Kula kula. Kula kula. Kula mbakishie dada. Kula kula. Kula mbakishie dada. Kula kula. Wajua kuimba wewe? Eh. Nasikia raha kuli kuli kwenye moyo huku. Ah! Mtoto wa Kipemba wa jamani. Paka sisi mkamwili yani. Ai! Ai! Yuko wapi wewe? Koka nikimbia sio? Ai! Sasa nifanya mjanja. Nipo nyeto. Je, kukimbia na mtoto mdogo hata mara moja? Sasa utanijua mimi nani? Woman! Woman!
Ni afadhali hata nimekuona dada yangu. Yaani hapa nilikuwa sielewi naenda wapi nyumbani wapi. Na kumbe dada yangu tafadhali tuende nyumbani. Women. Uko sawa kweli? Na mbona uko peke yako? Mganga punyeto yuko wapi? Ah. Mwachana kabisa na hiyo takataka. Yaani wewe unahisi yule alikuwa anataka kunisaidia lakini ndo alikuwa anataka kuniangamiza kabisa. Tena naomba tuondoke. Maana yake anaweza akatokea muda wote hapa na akanirudisha kule wewe. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona unanichanganya? Unajua nimehangaika kiasi gani mpaka kumtafuta mganga ili upone? Ana lolote alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka. Bibi shemeji. Una shida? Ah ah. Au kuna mtu kaibiwa? Ah hapana. Thomas. Ndogo mdogo. Ndogo mdogo. Usijali shemeji. Enjoy shemeji. Ah. Mbona siwele? Na jina gani nyenye? Hamna shida, mtu na shemeji yake. Shemeji? Hakuna ubaya mimi na shemeji yangu. Ukinipa pesa sawa kanipa yeye. Unasemaje? Chuchu. Kwani kuna ubaya shemeji? Hamna ubaya shemeji. Nitakupa kuwa shemeji. Sipakuliki shemeji. Nitakubandua shemeji. Shemeji, mnani inspire yani nikiwa mkubwa. Natamani kuwa kama nyie. Umeona? Hamna tatizo mimi na shemeji yangu. Ukinipa pesa sawa kanipa yeye. Vitu laini tu hapa. Ila bado hajapona vizuri. Nabidi nimchukue nikafanyia tena matibabu. Ah, yani rudi kule tena ulikokuwa unanifanyia upuzi. Ah, wewe. Upuzi gani tena? Wemain. Hivi umefanya nini kakaangu? Mbona nakimbia vile? Yule anakimbia kunywa dawa. Sababu nilimchapa kutokana anataka kunywa dawa. Ila basi, akijaribika kitu, inabidi niondoke na wewe sababu mimi na wewe tuna makubaliano. Makubaliano gani? Hakuna cha lakini. Mama watoto. Mahabuba. Ani kila napokutembea na wewe mimi huaga nasikia faraja. Na ndo maana gusa kitambi mara suni tu nitapata kitambi. Punyeto usiseme hivyo, kiongea hivyo mimi najisikia aibu. Unaongea kama unanikonyeza konyeza. Mashallah mtoto wa Kipemba wewe. Ah, sauti yako mimi hoi. Unanikosha sana kwa sauti yako. Yaani mwili mzima umevibrate hapa. Natamani kukuweka wewe kukuweka weka. Kukuweka kwenye nafasi yako. Na tuachane na hayo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuchuma dawa. Dawa ya cheka cheka na mpanda panda. Kufanya jitihada tuchukue hizo dawa kwa ajili ya wateja wetu. Sawa hani. Ah, hapo sasa mie. Ni kunyeto mimi ni wewe nini mtoto wewe? Kama Priyanka Chopra, cheke kuitembea kwanza. Kama Beyonce, 1, 2. Ai, tunafaidi mie, nafaidi mie. Sio kwa nini nimekuwa mganga? Ai, kwa sababu kumtia madawa madawa yule. Asingekuwa ananisikiliza. Toto kisu kwanza rangi yake, rangi yenyewe ndio vitu vyangu hivi. Lazima nivuke tena bali kwa kutumia makalio mtoto. Ai. Hapo nini kinigusa mimi ndio hoi. Nimekuletea dawa hii hapa. Naona mchambia wima hii. Na nikabidhi mwenyewe. Usijali. Mimi ni mtumwa wako. Nitume chochote kile nitafanya. Sitaki upate taabu. Acha bwana, usifanye hivyo bwana Kwanza bitu ondoke maana hapa mimi na upwiru. Sawa. Chuchuchu. Ani kumpatie tuondoke. Mpenzi wangu nisitiri. Nisitiri, nisitiri. Wape. Nisitiri na machore. Ai. Wabaya wasinifuate. Naamini saa. Kusitiri. Wape. Kononi. Usitoke. Hani, una miguu laini. Sitamani hata kuacha kukukanda. Mashallah. Maneno yako hayo yataniua mimi mganga punyeto. Ah! Najuta kuwa mganga. Natamani hata nikupe tunguli zangu kazitupe huko kwenye jalala. Mtoto wa Kipemba we. Ah, jamani, laha hii. Kwani sija kujua mapema? Ah, bwana baby, mimi sipendi maneno yako ya mitego. Ah, amna baba. Nikiwa na binti mzuri kama wewe, lazima ni enjoy, lazima nikupe vitu vitamu, yani nasikia raha mimi. Wewe. Mbona hapa tena kwenye mahaba mazito kulikoni? Umepatwa na kitu gani? Kwani unaona nini? Si unaona niko na mume wangu? Mshakuwa mke na mume tena mara moja hii? Eh. Wewe mamisha wewe. Mamisha. Eh, vipi mama?
unawashawasha kina pointa pointa. Eh? Niambie kama kina pointa uchukue nafasi yake hapa. Maana unatoka umekuja ongea vya maana, mara siyo hivi, mara siyo hivi. Anyway, naomba tuachane na hizo habari. Mimi nimekuja na jambo moja tu la umuhimu. Naomba unisaidie. Naomba umsaidie Pacha. Pacha nimemkuta yupo kwenye hali mbaya sana. Amewekwa msukule na bibi yake. Nyamaza. Nataka kusikia kitu chochote kwako. Siwezi kuanza kazi nyingine pasipo hii kuimaliza. Kamlete kwanza main. Ndio nianze kazi nyingine. Main tena? Yaani nikamwite main hapa? Nenda, sitaki maswali. Sawa, ila naomba tu na kuomba. Na kuomba tena na tena. Naomba umsaidie mpenzi wangu Pacha. Eh, inatosha. Mpenzi. Watu wanapenda kukaribu mambo ya watu. Nikosea nini? Hapo kicha majanga sasa hivi nimetoka mimi dadangu tena ndo hivyo. Pacha. Hivi ni jambo gani kubwa ambalo mimi nimefanya kwenu mpaka mnanifanyia haya? Yaani hamtaki kuniona na amani, hamtaki kuniona na furaha. Kama mpenzi wenu nimeshawaachia mimi sipo naye tena. Niache basi mimi na amani. Yaani nikigeuka huku nyee kule mganga amemchukua dada yangu. Nimetaka mimi niwe kwenye hali gani? Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Mimi sijui nimemaliza au sijamaliza. Ila mimi nataka mniache. Sasa andaa kila kitu chako. Hii safari yako sidhani kama utarudi tena. Wewe hiyo haiwezekani. Uondoke na mimi uende wapi? Nijiandae kwenda wapi? Hapa mimi ndo nyumbani, hapa unitoe uniongoe. Kimya. Hakuna, mimi siwezi kunyamaza. Nyinyi mmezoea kunionea kwa sababu mimi siongei na nichukulia poa. Mimi mwenyewe nakaza nasema. Hapa ni ngoi mtu. Ninachoenda kukifanya. Utokuja kukisahau maishani mwako yote. Usha! Nichukue. Nichukue hosi mchawi, nichukue. Nenda kanile nyama. Nichukue. Ni nani alokupa huo upuuzi uliovaa hapo mkononi? Mwamba punyeto. Ina maana punyeto ndo amekupa upuuzi huo? Kama upuuzi si hiyo hapa ushike, nikumbatie. Sikiliza. Ninaondoka ila nitarudi tena baadaye. Leo naona ume bounce. Sikona jiita mwamba, sijui nini na nini. Mbona umekimbia? Ngoja rudi zangu kwa mwamba punye. Punye papapo. Yeye si anajitia mjanja kwamba uchawi anaujua vizuri. Ajui kwamba uchawi tumezidiana kwa vijiti. Acha nifunge hii njia. Najua kabisa atapita. Subiri kwanza. Najifanya una haraka kama mwendo kasi. Nini unataka? Kuna jambo nataka tuongee. Sina muda wa kuongea chochote na wewe. Eh bwana, mimi sitaki makelele. Sikilize, mimi nina haraka zangu. Nina zangu kwa mganga punyeto. Ni vizuri kama unaenda huko kwa sababu hata hiyo mada inayokuwa nataka unikwambie inahusiana na huko kwa huyo mganga. Usijoka niletea snitch. Hakuna mtu simuamini kama wewe. Mimi namuamini punyeto tu sasa hivi. Unajua maisha yangu sasa hivi na survive kwa sababu ya punyeto. Nisikilize. Unajua ninachokifanya hapa ni kwa sababu ya wewe na wewe dada. Kama una shida na mimi utanifuata ninakoenda. Wewe. Hivi unajua kama mimi nafanya yote kwa sababu yako wewe na dada yako ujue? Yaani mjitu mwingine unaisaidia lakini haitaki hata kusaidika. Kumbe rafiki yangu. Master, master. Mr. Punye Toto. Nani umekuja kututembelea? Na kitu chako hichi. Ni hatari. Kinanisaidia sana. Navimba sana mtaani. Acha shubu. Nitakuja kuuponza.
kuna zindiko hapa limewekwa. Utakuja kufa bure. Zindiko? Zindiko gani hilo? Sikizeni kwa makini. Sijaje kiutani utani hapa. Msipite njia zenye vitobo, wala zenye mashimo, wala zenye tambalale, wala zenye milima. Utakuja kufa. Umenisikia? Sawa master. Lakini mganga hadi kwenye vishimo kweli? Sasa sisi tutapita wapi? Tulia msikilize anasema nini. Huyo ndo master. Yaani master kipenzi, hajawahi kukosea. Akisema kitu amemaanisha. Umeona hii? Hii ndio imenisaidia mimi mpaka leo hii sijawa msukule kwa sababu ya mganga punyetu. Yaani imefanya nimebounce. Wewe mnyamaza naona chapati hapo. Mganga tunakusikiliza, endelea. Acheni upuuzi. Sina muda wa kupoteza hapa. Inabidi niondoke na nyinyi kwa jambo tukajadili. Maana sikia harufu ya uchuzi wa bibi tu hapo. Tulia tu fly wewe. Usisahau kusubscribe channel yetu na kuangalia video inayofuata.